Tunajua tunafanya kwa sababu zipi na tunaahirisha kwa sababu zipi. Ndio ni jibu swala moja linalohusiana na notice ya mkutano. Kama itakumbukwa, kikatiba hii inayosemwa haifuatwi. Bodi ya wadhamini ilitangaza mkutano wa mwaka ufanyike tarehe 7 mwezi wa 12 2025. Kwa kuchelea wakati kikao cha bodi kinaazimia mkutano huo ufanyike hivyo, siku zilikuwa chache. Ule mkutano ukaambiwa ufanyike tarehe 21 ya mwezi wa 12 2025. Maandalizi yakaandaliwa na kila kitu kikawa kimekamilika, lakini tarehe 20 kama sio 19 mkutano ukahairishwa. Nadhani wote mtakuwa mnakumbuka. Haukuahirishwa hapa ndani kwenye ukumbi, uliahirishwa nje hapa kwa notisi kutoka kwa bodi ya wadhamini na ikakubalika kwamba uahirishwe, na baadaye ilileta sintofahamu nyingi sana. Bodi wakakaa kikao na kukubaliana kama maombi ya waumini yalivyokuwa yakieleza kwamba mkutano unatakiwa ufanyike ndani ya mwaka huu 2025. Kwa hiyo ukapangwa mkutano ufanyike tarehe 28 mwezi wa 12 2025. Tukakutana humu ndani, akidi haikutimia. Tulikuwa watu ambao nafikiri hawafiki 20, na bahati mbaya ile siku ilikuwa inanyesha mvua. Kwa hiyo sababu kubwa ilionekana kuwa mvua imechangia kutokufanyika kwa mkutano, ndio maana akidi haikutimia. Ukahairishwa mkutano ule bila kusemwa utafanyika lini tena mkutano mwingine. Baada ya mkutano ule kuhairishwa, kilichotokea ni barua kutoka kwa waumini kuomba mkutano. Haukuwa mkutano mkuu, ulikuwa mkutano mkuu maalum. Ikaletwa barua, ikaundwa timu ya watu wachache kutoka kwa waumini, wakakutana na wadhamini, wakakubaliana kwa pamoja uitishwe mkutano ambao ni mkutano mkuu sasa, sio mkutano mkuu maalum. Bahati mbaya kwenye mkutano ule, kwenye kikao hicho mimi sikuwepo, sikuwa mjumbe katika hicho kikao, lakini nilitoa taarifa kwamba natakiwa kutoa notice ya mkutano mkuu ambao unatakiwa ufanyike tarehe 29 ya mwezi wa 12. Nikatoa notice mapema sana, nafikiri kwenye tarehe yani mwishoni mwa mwezi wa pili, zimezidi siku 21 na notice iko pale ubaoni. Kitu ambacho pengine labda watu watashindwa kukielewa ni kwamba mkutano huu umeombwa na waumini. Sasa akitokea mtu akasema kuna namna viongozi wanafanya waumini wasije, yani inashangaza. Kama waumini ndio wameomba mkutano alafu wao wenyewe hawajaja, hivi kiongozi anahusika nini? Nimewezaje kuandaa viti vya watu wa idadi ya akidi alafu niwaambie watu au tuwaambie watu msije kwenye mkutano? Kwa hiyo kwa maana ya notisi na muda unaotakiwa kisheria vimekidhi na viko sawa. Kwa maana ya matangazo yamekidhi na yako sawa. Nafikiri hoja ya msingi iwe jinsi gani tutaboresha daftari ili tuwe na idadi ambayo tukiitana hapa kwenye mkutano tuwe tunatosha. Hiyo nafikiri ndio iwe hoja ya msingi kabisa, na tuondoe ile dhana ya Shemgodo na ambayo ndio uhalisia. Tuondoe watu ambao kwa vyovyote vile wakija kujiandikisha wakati tunawahitaji kwenye vikao hawatakuja. Tuweke watu ambao
tunao msikitini, ikipigwa adhana tutaswali nao. Tuweke watu ambao ikiitwa mkutano hata wa dharura kwa usiku mmoja tu wasalaisha, kesho tutakuwa na mkutano wa waumini, watakuwepo hapa. Kwa kufanya hivyo tu peke yake tutakuwa tunaweza kuitimiza akidi yetu na tutakuwa tunaweza kufanya mikutano yetu na itafanyika na itakwenda vizuri. Nafikiri tumeelewana kwa nukta ambayo nimepewa nijibu. Hapa tutazunguka lakini tutarudi tu pale pale kwamba huu ni mkutano mkuu wa kikatiba na kwamba watu wametoa hapa rai za kidini. Huu sio mkutano wa kidini, huu ni mkutano kwa kufuatana na katiba ya nchi. Kwa hiyo ni mkutano wa kisekula. Sasa mkutano huu tatizo lake ni moja tu, amelieleza Sheikh Ali hapa, ni kwamba baada ya kikao tunatengeneza return, tunapeleka accounts zetu, tunapeleka ripoti za wadhamini, mkutano ulifanyika nini, na orodha ya watu waliohudhuria katika huo mkutano. Sasa kule Rita kuna watu 400, tunapeleka ripoti ya watu 40. Kwa kweli tutakuwa hatujakamilisha yale matakwa yanayohitajika katika matakwa ya kisheria ya hii mikutano. Kwa hiyo hata tukizunguka vipi ni kwamba hatuwezi kufanya mkutano mkuu wa watu 400 kwa watu 44, hilo haliwezekani. Mikutano mingine haikatazwi ambayo haina quorum wala nini, hiyo ambayo tunayozungumza sasa, waumini kuitwa msikitini wakazungumza mambo yao au wakazungumza na viongozi, ile haikatazwi, lakini haimo katika mfumo wa huu rasmi wa kikatiba. Kwa hiyo hata tukizungumza vipi hatuwezi kwenda nje ya hapo, na ndio maana nikasema tusikurupuke, tusichukue maamuzi ya kukurupuka, tupeni muda. Tutakutana na bodi, na bodi yenyewe hatuwezi kuamua sisi, itabidi tupate ushauri wa wanasheria, tunajikwamua vipi katika hali hii. Manake pia hatuwezi kubadilisha orodha ya waumini bila kuigusa katiba, na hatuwezi kufanya hivyo bila kuwashauri waumini. Kwa hiyo tunafanyaje? Hiyo ni jambo la kisheria. Kwa hiyo ningeomba sana tusikurupuke, tuchukue muda, na ile lawama kwamba viongozi kwamba wameona mara ya kwanza, mara ya pili wamefanya nini. Kwanza huwezi kufanya jambo mpaka kwanza ulione. Tumeita mara ya kwanza haikuwezekana, sasa mara ya pili haikuwezekana, na ndio maana tunasema sasa inabidi tukae chini tujue tunalitatua vipi tatizo hili. Lakini kusema tufanye mkutano wa watu 44, hilo ni kwamba haliwezekani. Kwa hiyo tungeomba sana tupate muda. Ndugu yangu pale amezungumza vizuri, muda gani? Naona kama mwezi mmoja, manake kama tukutane bodi, tukutane na wanasheria, tujue tubadilishe vipi katiba na nini, au tunachukua njia gani ya kuweza kupata idadi ya watu ambao tuta constitute quorum, tujue vipi. Na katika katiba hiyo hiyo, mimi nimeshaona katiba nyingine ni kwamba kama kuna mkutano umeitwa mara ya kwanza quorum haijatimia, mara ya pili ukiitwa wale waliopo wanaendelea na kikao. Kwa hiyo inabidi tujenge hayo yote katika muhtasari huo wa katiba. Haya ya daftari tutaomba katika waumini tupate watu kama 3 au 4 au 5 wajaribu kuja kukaa na sisi tuweze kujua tunaliendea vipi hilo jambo. Tafadhalini, hapa tulikofikia sasa tutaita sura ambayo haipendezi. Salamu alaykum, salamu alaykum. Basi tunafunga kikao kama tuna mtindo wenyewe, tunafunga kikao. Mimi naona hilo swala la kuchagua wajumbe mlitafakari kwanza, mkae wajumbe wote
waumini wataamua, sisi tutapokea tu. Sawa bwana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Hassan. Ndio maana nimewaambia tusikurupuke. Watu mnakutana msikitini, mtakaa msikitini, mtachagua watu kule. Sawa bwana. Shekhe. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها فإنك خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وجميع المؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. تقبل الله.